Oya ni D-Divert, nikiwa na mbogi yangu ya juu ya Dimanga Crew. Na leo tumeka mbonga kuhusu riba ya corona. Hii stuff ni real, na tusipo keep hizi mesha zenye tunapewa na gava, uende kakwa wewe ndo the next victim. Miki tunaweza emphasize ni kuosha mikono kila time. Na ukikosa maji ama sabuni unaweza sanitize mikono yako na utakuwa fit. Kaa nyumbani. Lakini kama lazima utoke mahali kuna watu, make sure uvaa mask. Usiweke mask hapa ama hapa. Make sure umefunika mapua na mdomo. Afford mahali kuna wasee wengi, na kama utaenda mahali kuna wasee wengi, make sure umekaa 1 meter away.